mambo ya kujenga manyumba kwa mito ama njia ya maji, mimi nawapatia honyo wale wanafanya hivyo. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali kwamba mtu ataweza kukalia na kusimama na kujenga na kuishi kwa mambo ya kwa barabara na njia ya maji, kwa sababu unahatarisha maisha yako kwanza. Ya pili, ukisuia ama ufunge barabara ya maji, unapeleka hiyo maji kwa nyumba ya mwingine, ama unapeleka maji kwa njia nyingine, na italete madhara zingine. Kwa hivyo we have to respect the riparian and the waterways, that we cannot compromise. Iko nimepita pale, hakuna nyumba, nimetoka kule Laikipia kukuja pande hii, kuna mahali karibu eka 1000, hakuna mtu. Kwa nini unaenda kuishi kwa barabara ya maji? Na iko shamba hii yote, hakuna mtu. Kwa hivyo ukichagua mahali ya kuishi, usikuje kuwa na hasa. Mimi nauliza yule mtu ako na pesa 1 billion, you have 1 billion shillings kujenga nyumba. Kama uko na 1 billion, kwa nini usinunue plot pale ya 1,200,000? Hakuna vita na mtu, na utumie 1,800,000 ujenge ghorofa 10, upunguze hiyo 2 ulikuwa unataka kujenga kwa barabara ya maji, na ukae salama.